James Gakara ni daktari kutoka Nakuru ambaye anadaiwa kuwaua watoto wake wawili kwa kuwadunga sindano baada ya kujidunga pia sindano lakini akanusurika kifo. Na kulingana na majirani wake ni kwamba mwanaume huyo alitoka akiwa na watoto wake na mfanyikazi wa ndani na baada ya muda usiokuwa mrefu akarudi nyumbani akiwa na watoto wake lakini hakuwa na mfanyikazi wao. Na baada ya masaa matano ndio bibi yake aliweza kurudi kutoka kazini na akapata nyumba imefungwa kwa ndani na akalazimika kutafuta maafisa wa polisi waliokuwa karibu na wakalazimika kufunja mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa ndani. Na baada ya kufunja mlango wakapata jamaa huyo akiwa katika hali tatanishi na lakini watoto walikuwa wameshafariki wote. Na inasemekana kwamba kulikuwa na sindano ambazo zilikuwa karibu mahali ambapo watoto walikuwa wameuliwa na ikasemekana ni kama jamaa huyo aliwaua ama waliwadunga sindano watoto wake lakini pia akajidunga sindano na baadaye akanusurika kifo kwa sababu hata sasa hivi anaendelea kupata matibabu lakini hali yake bado anasemekana kwamba inaendelea vibaya. Inasemekana kwamba labda alijidunga watoto sindano hiyo ana dawa na lakini pia akajidunga na ni kitu ambacho hakijabainika ni kwa nini alikuwa anafanya kitendo kama hicho. Na inasemekana kwamba hawakuwa wamekosana na bibi yake na bado haijabainika wazi ni nini hasa chanzo ambacho kilifanya ama kilifanya jamaa huyo akafikiria ama daktari huyo akafikiria kufanya kitendo kama hicho ambacho ni kitendo kwa kweli kibaya sana. Na tunaendelea kufuatilia tujue ni nini haswa kinaweza kuwa kilifanyika na tukijua chanzo ama sababu yake kufanya kitendo kama hicho tutakuwa tunakuwa update ama tutakuwa tunakujulisha kupitia hapa hapa Tujaitan Media. Na ni kisa ambacho kiliacha watu wengi wakiwa wanashangaa kwamba na ni kitu ambacho kinaendelea Kenya kwa hivi sasa. Watu wengi wamekuwa wakiuana pasipokuwa na nia ama pasipokuwa na sababu ya msingi kwa sababu watu wengi wamekuwa mtu wakikasirishiana mtu ana amua kuchukua maamuzi ya kumaliza watoto wake lakini pia kujimaliza ama kumaliza mtu ambaye kwa karibu na yeye lakini pia na yeye kujimaliza. Na ni kitu ambacho kwa kweli hatujui kinaletwa na nini lakini tunaamini kila kitu itakuwa sawa na mambo itaenda shwari. Thanks for watching, make sure you subscribe and turn on notification to get notified every time we upload a new video. Goodbye and see you in the next video.